Yesu akanyamaza kimya. Mwisho wa safari
majina, lazima ishindwe katika ufunuo wa kumfahamu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Nataka kusema Yesu ni nani? Hata leo kuna maswali haya. Na hata huko mitaani kuna maswali mengi ambayo tunapewa. Unaposema Kristo, tunamaanisha ni mpako wa mafuta. Unamaanisha ni mtu aliyetengwa. Unamaanisha mahali pengine unataka kumwambia yeye ni Mungu kwa maana nyepesi. Mpako wa mafuta na si wa Bwana, maana tunatuambia ana cheo sawa na Mungu. Unapotaja neno hilo nani? Unapotaja neno nani? Kristo. Sasa ufunuo huo ambao Petro alipewa hata leo ni changamoto. Na wengine wako kanisani bado wana changamoto. Hawamfahamu Yesu ni nani. Huko mitaani utasikia, unaniambiaje Yesu ni Mungu? Utasemaje Yesu ni Mungu? Unawezaje kunithibitishia uungu wa Yesu? Naomba nisikilize. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani? Mwingine anajua. Mimi naitwa nani? Utaniambiaje watu nithibitishe kwa watu? Karibu. Kuthibitishe kwa wewe ndio karibu. Kuthibitishia. Wewe ndiye Kayuni. Tuamini sasa. Maana wao wamesema wewe ni wewe. Watu wanasema wewe ni Kayuni. Na wao wanajiita Kayuni. Sasa tuthibitishie ukayuni wako. Baba jana ya. Na wewe unatakiwa kuthibitishe. Sio baba tena. Hata tusemaje? Hata leo watu wanasema thibitisha uungu wa Yesu. Yesu tuthibitishie, nisikilize. Na naposoma kitabu cha Mwanzo kinasema, hapo mwanzo kulikuweko neno. Huyo neno alikuwa hapo kwa Mungu. Huyo Mungu alikuwa ni neno, na vyote vilifanyika kwa huyo neno. Pasipo huyo neno hakikufanyika chochote. Umbaji unatangaza aliyepanga milima akawa mwanadamu. Hawezi kujithibitisha yeye ndiye alivyo. Anasema mimi ndiye Alfa na Omega. Hakuna maabara ya kumpima Mungu, maana vyote vimefanywa na yeye. Kama yeye ndiye mfanyaji, utatumia kifaa gani kimthibitisha baye ndiye amekuwa creator wa vyote? Umbaji unatangaza kwamba jamani, Yesu Kristo yeye ndiye Mungu muumbaji. Maana tunaambiwa huyo neno siku moja alivaa mwili akaja kwetu. Akatoka kwenye enzi yake ya uumbaji, akaja kuwa akavaa mwili aje kwetu ili aje afunue Yehova namna alivyo. Sasa tunaambiwa tumthibitishe. Tunathibitisha kwa kuangalia uumbaji. Pangeni nyinyi milima yenu leo. Tuione. Tengenezeni bahari za kwenu leo. Tuzione. Umeni watu wenu leo. Tuwaone. Tengenezeni wanyama wa porini tuwaone. Kama hajatokea, yeye ndiye peke yake ananithibitisha kwa kazi anazofanya ambazo haziwezi zikafanywa na watu wengine. Umaji natuambia Yesu wapendwa ni Mungu wetu mkuu. Amina. Yesu ndiye Kristo, lakini tunaangalia nguvu alizonazo, nguvu zake, matendo anayofanya. Hakuna mtu anaweza kafanya. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu anafanya yasiyowezekana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja tukagombana kidogo. Yule mtu tuligombana kwa sababu gani? Hao washirika waliniona. Nilishikana naye bwana. Yule mmoja ananiambia, "Mchungaji, naomba uniombee. Nikuombea una tatizo gani?" Anasema tatizo nilionalo naumwa jino. Hiyo ni fanani ya usiku. Ananipigia simu. Naumwa jino. Siku ile nilikuwa nimeacha simu on sana. Naomba niombee, naumwa jino. Mimi nikamwambia sikiliza ndugu. Hilo jino unakula msumbua tu. Biblia inasema tunayoyajua ni ya kwetu. Tusiyoyajua ni ya nani? Ni ya Mungu. Jino kama limepungua, limeoza, ni upo Mungu ameandaa kale kwa ajili akatoe. Kesi imeisha. Kwa nini tukanishane sana nani? Kwa kitu ambacho kiko kwenye uwezo wetu. Ile inaitwa Yehova anafanya yaliyoshindikana. Haya ndio tumpelekee. Lakini jina linalotoka, nenda ufao akatoe. Biashara imekwisha hapo.
Petro akafanya majaribio. Mwanadamu ana siri ya kushindwa. Akafanya majaribio tena yomba. Mzee mama alitembe. Mzee akasema njoo. Sasa wakati anaanza kutoka kwenye mtumbwi, alifikiri kwamba mtumbwi utamfuata. Ili kwamba aweke ndani yake. Akiona na saa sasa anaanza kutembea. Mtumbwi uko kule. Sasa wameachana na mtumbwi. Mtumbwi uko mbali, yeye uko mbali. Alafu anakuta mawimbi yanakuja. Petro, hofu ikamshika. Ili baada ya kufuile. Hapa nimekufa. Hofu ikaanza kumshika. Unajua hofu ni sumu ya imani. Hofu ni sumu ya imani. Ukitaka kuua imani, ruhusu hofu. Ruhusu uoga. Na ndio maana mimi nasema bali waoga na wasioamini sehemu yao ni kwenye moto wa milele. Maanake waoga wote hawawezi kuwa na imani kwa Yesu. Hawawezi kutegemea Yesu kwenye magumu yao, kwenye changamoto zao. Wana wa imani hata matatizo yake kama mlima Kilimanjaro, wanaweka tegemeo, wanaweka tumaini, wanaweka ngao. Yesu anabaki kwa ni Bwana. Akakuta ameanza kuzama. Anakuta maji hayo. Biblia inatuambia yalifika wapi maji hayo. Lakini akapata wazo, alikuwa anazama polepole. Anakuta lakini hawezi kulinda mioyo yao. Yehova akitaka roho ya mtu yeyote
Sanga. Join one of the sons. Take the same time out. Join the same out. Take the same time out. Mereka magereza. Yana wafunga watu. Wakitoka ni yule yule asiye badilika. Na kumbe ni pale soma kisa kimoja kwenye gazeti kilichoshangaza. Yule mwanadamu alikuwa amefungwa gereza la Keko kwa jaribu la kutaka kumpata mama yake mzazi. Akahukumiwa miaka kwa wakati ule. Yule mwanadamu kaanza sana. Miaka yake imeisha. Siku anatoka wanaambia mzazi kifungo chake, akasimama kwenye gereza kwenye mlango wa gereza kwa taifa la sosialika. Akasimama kwenye mlango wa gereza akasema, haki ya Mungu lazima nikatimize azma yangu. Azma gani? Ya kwenda kumpata mama yake. Gereza inatuambia, imenyosha mikono, halina uwezo, watu badili, tabia ya mwanadamu. Lakini nalikwambie, Yesu ndiye Bwana. Hapo wengi walikuwa walevi, hawajaacha ulevi kwa sababu ya gereza. Yesu alipoingia, kachonga tabia, kaburuni tabia, kabadilisha. Sasa katengeneza tabia ya mtu. Hakuna, hata wazazi katili, wameshindwa kubadilisha mioyo ya watoto wao. Lakini Yesu ni mwanadamu. Ameenda kwa watu jambi, watu korofi, kachonga mioyo yao, pake kamelekea Yehova. Hiyo ni sifa inathibitisha, yeye sio wa kawaida, yeye sio mtume, yeye sio mwalimu, yeye ni Kristo. Ana Mungu yetu, ana mamlaka juu ya yote, ana uwezo juu ya yote. Huyo amejithibitisha. Haleluya. Tembea kwa mtoto. Hata sasa pamoja na elimu na maarifa yaliyoongezeka, kuna magonjwa ambayo tiba hakuna. Kuna magonjwa ambayo tiba ni mgogoro. Na unapotaja kansa unataja kifo. Najua hilo. Wakisha sema una kansa ujue kaburi lako liko mbali. Na kama utaokoka ni wakati wako kuokoka, na ombi lako liwe moja, naomba Mungu nitakase. Maana kansa ni kifo. Kansa ni kifo tayari. Hakuna namna. Ruka kokota na kwenda. Mashine inatokea bado. Bado. Wakitaja moyo umepanuka, anza kujitakasa. Maana hatuna mashine ya kufanya tena urudi katika hali ya kawaida. Hatuna. Hata sasa pamoja na maarifa, na shule, na sayansi iliyopo, hatuna mahali pa kurudisha moyo urudi pale. Haiwezekani. Wakisha kutamkia, sijui magonjwa gani mengine nayafahamu mwenyewe. Nisaidie kukumbuka. Figo. Kisukari. Kisukari. Uko ndani. Maana kuna mashine inasema ipo. Inayobalansi mambo ya sukari yakae sawa. Ikiharibika ile mashine, pamoja na sayansi iliyopo, hakuna kiwanda kinatengeneza. Hakuna mashine inatengeneza. Watu wanasema kisukari, nitaendi tu kukaa vizuri na Mungu. Nitaendi kufuata maelekezo ili nifute siku. Lakini ukweli au haipo. Yesu ni nani? Unahitaji kuthibitisha Mungu wako. Tusome habari za mwanamke mwenye kansa ya kizazi. Ndoa ilishaisha, hakuna biashara ndoa hapo. Mungu ameshatoroka, amekimbia. Maana hana mke. Hapo ni mali mitabu. Biblia inatuambiaje? Yule mama ameshatafuta nini? Ameshafilisiwa pesa. Imetoka kwenye maisha yake leo. Maana kameshaenda India, anaenda Uingereza, anaenda Marekani. Hela zimeisha, sasa amekaa nyumbani, anasubiri kaburi lake. Anasubiri tetesa lake. Kumbuka Yesu ni nani? Hicho kitu tunashughulika nacho. Tunamtambulisha Yesu ni nani? Mama anasubiri kaburi la Yesu. Biblia inasema siku moja ile mwanamke alisikia habari za Yesu. Alipata ujumbe kuhusu Yesu. Moyo wake ukatengeneza imani. Moyo wake ukatumishwa mimi ya imani. Akaamini kwa huyu mtu kwa nguvu alizonazo. Ninazosikia. Amemfufua Lazaro. Amefufua mtoto wa mwanamke mchanga. Ameponya Bartimayo kipofu tangu kuzaliwa. Amefanya hayo. Mimi sitaki niweke mkono. Nikigusa tu vazi lake na hizi ile majasho yanotoka, yanatosha kukausha ugonjwa wangu. Amina. Mimi kwa imani ya dhati aliamini kwanza za Yesu kwa ile upako, kwa ile nguvu, kwa ile sifa aliyosikia. Vazi lake inatosha kufanya kansa ikaisha. Kufanya tatizo lake likaisha. Nini kimetokea? Mwanamke akatoka. Kaamua kuvunja bila na desturi za kwao. Maana kwa ugonjwa ule hakuruhusiwa kuchangamana na watu wengine. Akimgusa mtu anakuwa najisi. Yule mwanamke akasema pote namba. Na ndio kuna mapokeo ya somo saidia mtu. Amen.
unafahamu na wanaume saba. Hata ulikuwa naye jana, sio hapa. Na msaidieni. Kuna mila ambazo zitusaidie. Lakini shetani anahubiri kwamba shika mapokeo ya baba zako. Huyu mwanamke mapokeo ya baba zake. Mapokeo ya familia yao. Mapokeo ya koo zao. Ukiwa na kesi, usitangamane na watu. Yule mwanamke alipiga mahesabu ya sana. Huyu ndio wazimu. Mimi na wao ndani. Wengine wanaenjoy na ndoa zao. Wanafurahi na watoto wao. Mimi naendelea nikae hapa. Eti kikusa kwa kwa rais. Sasa atakaye kuswa awe nani sisi yako yeye. Yes. Atakufa atajua yeye. Na mimi natafuta uponyesho wangu. Mwanamke akanitosa kwenye mkutano wa Yesu. Kati kati ya mkutano kapita sukuma watu. Sukuma watu, sukuma watu. Na watu walijiona na matatizo. Walipomwona wakaanza kumpisha. Wakamwachia njia. Yule mwanamke amefika. Inaonekana Yesu alisimama kuelekea upande huu. Yule mwanamke alitokea kwa nyuma. Kule kwa nyuma akapiga magoti akagusa tu kanzu. Na alibaki iwe siri yake. Yesu akisha ukomo wewe siku asili tena. Amina. Watu wataona kufanyika badiliko. Ndio. Watu wataona tu changes kwenye maisha. Watu wataona tu badiliko. Kama Yesu alikuokoa kweli, na anamwambia hata kama utasichama, watu wataona ongea yako. Watu wataona tembea yako. Watu wataona faa yako. Watu wataona marafiki zako. Ni watu wa aina gani? Utasichama. Yesu akisha fanya jambo. Amina. Anajangaa siri nigeuka sasa. Leo ni muhimu wa mkutano. Yesu anasema kuna mtu amenikusa huko. Vihelehele kinapetwa hapo. Wewe mseto mzee unaswali kama hayo? Wasomi ndugu. Hawezi kukuuliza swali halina logic, halina maana. Inawezekana umechelewa tu kuelewa. Lakini kuna mahali nataka kupeleka. Hata mahakamani wanaokuwa wanakuuliza swali, usio mepesi kwa kujibu. Anataka kuingiza kwenye network. Wewe ndio shahidi. Huyu ndio mtu mwingine. Wewe unamfahamu? Ndiye. Unamfahamu toka ni? Tumekuwa wote. Unasijua tabia zake? Ndiye. Mwizi mmoja tabia zake? Hapana. Utasemaje? Utakapoleta vitu vya wizi vilivyokuwa kwenye maki. Maana kimya ni jibu. Mahakamani kwa kina maza ni? Jibu. Je, uko tayari kuonekana na wewe ni mwizi pamoja na yeye? Unapenda kitu yake? Hapo hapana. Yesu anasema hao wengine walishika shikao. Hawana nguvu wote kwa sababu kuna mtu aliyekusa. Yesu anaonekana kigeuka. Ile kigeuka macho Yesu akagongana na mwanamke. Mwanamke anabidi kumwonyesha kwamba umesema kwamba ni wewe. Mama utaleta kafshini mheshimiwa nini hapo? Nini tatizo? Mama katika anze kufunguka kama anasema pia na wasiuzalishi. Anasema mzee nilikotoka nyumbani nilikuwa na matatizo. Tatizo langu ni 1, 2, 3, 4. Nilisema mwanamke nikigusa mazao tapona. Na nimegusa mazako mzee. Ile kugusa tu pigo lako, nimehisi kitu kama shoti ya umeme. Inapita na kunikausha. Hata kama sijaenda mahali fulani, lakini nimesha kidhibitisha kama mimi niko salama. Nimesha kidhibitisha kama niko sawa. Nisikilize mtu wa ng'ombe. Maswala ya wewe na Mungu, hatuhitaji mtu akuthibitishie. Mioyo yetu imeshuhudia pamoja na Roho wa Mungu kwamba sisi ni familia. Msiba usikupate tena. Mwanamke huyu, kansa iliyoshindikana, iliyokwenda kwa mama, leo nimesalia kwa Yesu. Tumthibitisheni Yesu kwamba ni Kristo. Unataka nini sasa? Bado pale umeshindwa? Hivi mbona umeshindwa? Marekani imekwama? Yesu amefanya nguvu alizo nazo sina kutambulishwa. Yeye ni nani? Yesu. Nimalizie na jambo hili ambalo wataona lijua. Paka leo. Paka leo. Hatu
itaudisha roho ya mwanadamu. Hakuna. Wanakaribishwa. Wamelala. Wagunduzwa wanao. Wamelala. Wanaofahamu wamelala. Hakuna. Lakini huyu Yesu anasema wenzake. Wala sema nikuthibitishie yeye ni nani. Na mtu anikwambie yeye ni saidi wa profesa. Ndio. Yeye ana mamlaka juu ya mauti. Haleluya. Ana mamlaka juu ya roho ya mwanadamu. Kumbuka kule tulisoma. Hapo mwanzo tulikuwa kwa neno. Huyo neno alikuwa kwa Mungu. Huyo neno yote pasipo yeye hakikufanyika chochote. Huyo neno alifanyika mimi akaja kwetu. Nasi tukamwona utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Amejaa neema na neema na kweli. Yeye ndiye aliumba. Pasipo yeye hakikufanyika kitu. Pasipo yeye hakuna mwanadamu alitokea juu ya uso wa nchi. Ndio. Hakuna. Na unafahamu? Mwanadamu aliumba hivi. Siku ya siku. Hilo unajua. Kabla hajaumba hapakuwa na mtu aliyekuwa mwanadamu. Walikuwa kwa tembo na wanyama porini. Wewe ni mdogo kuliko tembo. Alianza kuumba tembo. Alianza kuumba mbwa. Alianza kuumba samaki. Wewe siku ya mwisho ndio mzee anasema sasa tufanye mtu. Ndio maana mwandishi wa Zaburi haimpi shida kuandika kwenye kitabu chake. Mwanadamu ni kiumbe kidogo, lakini umemtawaza juu ya kazi yako, juu ya umbaji wako, umemfanya kwa utawala. Mungu wewe ni nani? Ukamwangalia mwanadamu ambaye kuumba kwake kalitoka kiumbe kamwisho, lakini umekapa heshima. Amina. Kataole hayo matendo, kataole twiga, wanyama wakubwa, na lakini semaje? Huyu muumbaji kuonesha kwamba yeye ni Mungu atakapa haki zako ni ndogo. Maana haki zetu zitakuwa ni ndogo kumuelewa. Yeye yuko juu sana kinyake genius. Sisi kile tunoka tumeelewa. Na tunataka kuuza fire kipumbavu. Eti Mungu yuko wapi? You can prove God. Utaprove God. Where's the proof God? Yeye ndiye anayefanya job kwa Mungu wako. Anaupiga kanga wewe usimthibitisha yeye nani? Tunamthibitisha kwa imani. Katika mioyo yetu inasema pamoja na roho Mungu ya kwamba yuko Mungu. Na ndio Biblia inasema wote wanataka kumthibitisha Mungu inaleta amekufa Lazaro. Wasomi, maprofesa, madaktari wameshathibitisha kwenye makaratasi yao. Dead body. Dead body mkazito mimi. Yesu maksudi. Akasema nikienda kumfufua ni amekufa sasa hivi. Watasema hakufa. Na ndio wangesema. Kama hakufuta siku ya kwanza nilipotea. Siku ya pili nilipotea. Wamekata sauti kwa muziki. Watu kasikia sasa amekufa. Wanabeba wameweka kaburini siku ya tatu ya matanga. Huku kwetu ndo tunaamua jambo. Tunaamisha msiba umeisha. Kila mtu ana majukumu yake. Yesu ndiye anatokea. Dada zake wala zake kijeje. Wewe mheshimiwa leo unaanza kumshambulia Yesu. Kwa nini ukuta ukuja tu kukutaka uje? Unamlazimisha Mungu ana wakati wake. Ndio. Mungu ana time yake, ana time yake. Au hiyo wewe unataka leo ni msamaha yako, ni akili yako. Yeye akosea. Mungu ana time yake. Na muda wa Mungu ndio muda uliosahihi. Muda wa Mungu ndio unasema makosa. Muda wa kwako unaweza kukosea. Muda wa kwako unaweza kuchochoresha gari. Lakini muda wa Mungu gani chochote? Muda wa Mungu hakuna mahali tutachepuka. Muda wa Mungu hakuna sasa katika swap. Yaani muda wa Mungu kifika hakuna kinachozuia. Sasa wale walitaka muda wao. Yesu anakwenda kwa muda wake. Wewe mshindwa, ungewahi. Yesu sijakupa. Sijawajua yako. Angalia sasa. Eso no va a venir, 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 eso no va Wanamkomea Yesu. Yesu anasema kwa nini jiwe? Haya pana nanuka. Nasema ondoeni. Yesu anawalazimisha wanatoa jiwe huku wamefunga matambara. Ndio maana sitakwambia upendo mwanadamu una mipaka yake. Mwanadamu mahali leo hapa nina kabisa. Wewe kama kuna hane, kuna maishuti na kuna mishuti kama zipo. Zipo ile msiba yako.
shemeni usiye tupo shemeni tupo unaziko wanakamia shemeni tupo wamesha nyaza na naona nani kwa masisha pendo shikamana na Yesu si wanadamu wanadamu wanamalika Nani? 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 N
mheshimiwa akawa anatenda staili maana alifungwa sana.